Lugha yetu adhimu ya Kiswahili ina misamiati mingi sana. Si rahisi kufahamu maana ya kila msamiati, lakini kuna ile inayojirudia mara kwa mara. Tunaitumia pasi na kujua chimbuko lake. Limwengu, leo tunagusa neno moja lenye chimbuko la kustaajabisha. Kumbuka ni katika kipengele chetu pendwa kabisa kinachokwenda kwa jina la ya walimwengu. Mlimwengu, hivi umewahi kupatwa na jambo zuri ama kunusurika na jambo la shari, kisha mlimwengu mwenzako akakwambia kuwa unangekewa sana? Bila shaka moja kati ya hayo mawili yamewahi kutokea, nawe ukaelewa kuwa anayekueleza anamaanisha kuwa una bahati. Kweli ama si kweli? Asante. Lakini ushawahi kuisumbua akili yako kidogo walau kujua nini chimbuko la neno hilo ngekewa? Mlimwengu, usihangaike sana. Tupo hapa kutatua matatizo kama haya katika kipengele hiki kitwacho ya walimwengu. Basi keti vyema, tukujuze juu ya neno hili. Karibu sana. Ngekewa maana yake unaitambua tayari kuwa ni bahati. Sasa sisi tumekufahamisha wapi lilipotokea. Tukitoa jibu la upesi kuwa ngekewa ni mnyama ishie porini, walimwengu mtabaki katika mshangao. Basi tuanzie nyuma kidogo. Mlimwengu, songea karibu ni kungate sikio, na ninachokuomba uwe msikilizaji mzuri. Karibu sasa nikueleze. Kuna wanyama wengi sana porini wanaoishi kwa kula majani na wengine wanaoishi kwa kula nyama. Na kama umewahi kutalii katika mojawapo ya mbuga za wanyama ulijionea. Katika kundi la twiga utawakuta twiga watupu. Katika kundi la fisi utawakuta fisi watupu. Yaani kwa kifupi, wanyama wanaofanana wanaishi pamoja na kupendana wao kwa wao. Kwa sababu hawadhuriani. Ukimkuta swala katikati ya simba, basi amejitolea kuwa kitoweo cha ubabe wale wa porini. Unajiuliza ni kwa nini nimemtolea mfano wa wanyama? Mpenzi msikilizaji, ngekewa ni jina la mnyama pia. Kama ulikuwa ufahamu, basi lifahamu hilo. Mnyama huyu anapatikana kwa wingi sana barani Amerika ya Kusini. Ngekewa sio mkubwa sana. Ana urefu wa sentimita 134 pekee. Na ngekewa mzito zaidi ana jumla ya kilo 66. Mnyama huyu anaishi kwa miaka 12. Popote utakapomkuta ngekewa, utakuta wanyama na ndege mbalimbali wamezunguka. Wengine wakijilaza pembeni yake na wengine wakipanda juu yake. Ngekewa ni mpole, wala hana hata habari. Anawafurahia tu. Huyu akiruka huku, huyu akiruka kule. Yeye tuli katulia. Huyu ndiye ngekewa. Mnyama anayependwa na wanyama wenzake kuliko wanyama wengine wote. Hebu fikiria ukali wa chatu na mamba, jinsi walivyowepesi katika kumeza wanyama kama kitoweo. Lakini kwa ngekewa, hawathubutu kufungua vinywa vyao. Watajiweka pembeni yake na kufurahia uwepo wake mnyama huyu. Ngekewa anaishi nchi kavu. Lakini licha ya kuishi nchi kavu, ngekewa ana ujuzi mkubwa sana wa kuogelea, na anaweza kuzama majini kwa dakika 5 akiwa amezibana pumzi zake bila kutoka nje. Fikiri kwa haraka haraka. Swala na upole wake, simba na chui wanamsaka umwangamize. Sungura na ngozi yake laini, hadi mbwa anamsaka umwangamize. Lakini ngekewa anapoweka kambi, wanyama na ndege hupata faraja na kumzunguka bila kumdhuru. Kwa ufupi, huyo ndiye mnyama mwenye bahati kupita wote. Ndiyo maana mtu akikwambia una ngekewa, anakuwa anamaanisha una bahati sana. Katika swala la kuwa na ngekewa, naomba nikukumbushe kuwa
kamwe huwezi kuwa na ngekewa kila siku. Hata kungekewa naye sio kwamba kila mnyama anampenda. Wapo maadui zake wanaomsubiri afumbe macho, wamvamie na kumfanya kitoweo. Huyo ndiye ngekewa. Unangekewa sana mpenzi msikilizaji uliyefanikiwa kusikiliza kipengele hiki kilicho. Ungana nasi tena wakati ujao katika kipengele hiki cha ya walimwengu. Shukran Jamil Baadei.